ilikuwa saa kama hii tulianza kazi. Karibu saa hiyo madege ikakuja hivi. Ikakuja hivi ikalan hapa hivi shule yetu Chipule Boys. Tukafanya kazi yetu kwa shamba. Karibu saa 8 na dakika 16. Tukakuja kiti hapa hivi. Tuna ni lunch. Tunakula lunch. Wakati tunakula lunch, baada ya tukakula ndege ikakuja tu hivi. Tule tuliangalia ilikuwa propeller isunguki. Wengine wanasema shuka hapo, inashuka hapo. Wakati inafika inashuka, kumbe ni kuanguka tu, ikakuja hivi tu straight. Ikaanguka ikalala hapo chini. Sasa sisi tukaamua tuwakimbia tukokoe watu. Tukaenda furuta mahali kuna moto kubwa, tukasukuma huko inalipuka pum. Tukang'ang'ana mpaka tukatoa watu wote, tukapanga jini. Mpaka mandege ya chishi ikakuja sasa, akatupata pale, tumeokoa hiyo watu. Nisho mambo ilifanyika hapa. Sasa tukasukuma hiyo vitu, ndio sasa tukatoa hiyo watu wote. Wengine wanakuja na mapanga, wanakata makamba, ndio tukapanga hiyo watu nyuma hiyo nini ya hiyo ndege. Huko sasa kuna mwandishi mmoja alikuwa na akasema mnisaidie samani, tukaokoa hiyo. Alikuwa anasimama. Alafu askari mmoja alikuwa anasimama pia. Tukapeleka hiyo wenye walikuwa ako wife, tukampeleka kwa ndege. Sasa tukang'ang'ana hiyo watu, jeshi walikuja, vile walishuka tu wakatupua, wakatuambia toka, kila mtu enda. Tukaenda hivyo, si ndio tuling'ang'ana pale watu. Hata nguo yangu imeungua huko nyumbani. Hiyo moto ni kubwa.